Governor we county ya Kisii Hon Simba Arati aboriria abaraibonsi gochamo na kubwatrana anene ko musiro muraiwense Dr. William Samoei Ruto irwo ikiranio bokoreri burubya ase abananchi Arati asensemo ya eniga tebire bunanigo akumusira Ruto asiboigo aboriria barai gotiga siasa chinyinge na gokora yaganirie asaba Kenya muri keito Brighton Makori norbot urwa sentira yoboime abarai aho nigobono Banyarire bagote abuna chingaki cha siasa ni gobono chiarire kulindechi ni chingaki batakiro kora magendero asense ya Kenya. Mugavana we county Kisii Hon Simba Arati nere ni gadiruna. Na hii serikali hii kuingia tu kimakosa. Mungu anajua. Kwa sababu kwa mbunye nasema kwamba mamlaka yote yanatoka wapi? Kwa Mungu. Kwa mheshimiwa William Ruto, yeye ni rais wetu wa Jamhuri ya Kenya. Najua wewe unajua watu wanakuanga na vitina. Walipoona tuko na yeye. Wanauliza Simba wakiwa na Ruto. Simba baada kwa kitusi rais. Anasema baada kule kulikuwa ni wakati wa kampeni. Matusi ilikuwa kila mahali. Sasa bibi ni gavana, yeye ni rais, si lazima tufanye kazi pamoja. Kwa hivyo mimi nataka niulize tafadhali, tushirikiane tuhakikishe kwamba kazi inafanyika. Asenzemo yobo krumi nilikuja nikapata shirika la maji lilikuwa linapigania ama walikuwa wanataka kuiba milioni 91. Wakati walikuwa wanapigana tukakosta bilioni 2 ambazo zilienda Kericho. Sasa juzi wakati nimekuja nimepambana na hao watu, nimerudisha kampuni vizuri. Nimepewa shilingi milioni kwa sababu ya ishara nzuri tu kwamba ni Simba. Nimepewa milioni 257. Kwa hivyo ni gari ile ile chukua na kimna. Kwa hivyo maji itapatikana. Ile ufisadi ilikuwa hapa ilikuwa ni kubwa. Mimi nimeambiwa Simba lipa pending bills ambazo ni 1.8 billion. Nikakataa. Nikaambiwa hapana, Simba tunakuletea milioni 300. Kubali ulifanya kampeni ya pesa. Lakini nikauliza kama mnanipea 300, ni ngapi mnaficha? Nitawatangazia wiki mbili zijazo. Nimeambiwa yawezekana tusilipe zaidi ya milioni 400. Simba niko alire irabuna ni yaojikwa na kimna ngurendale chibese chiserikali. Hii ni pesa yenu, ni pesa ya serikali ambayo imewapea. Na mimi nataka niseme tutalinda pesa ya umma. Boygo ni gatogirie muraibwense Dr. William Ruto asoko mwa Ezekiel Machogu kirugukyo kwa mwasiri. Nataka tushukuru mheshimiwa rais kwa sababu ya kumpea mheshimiwa Machogu waziri wa nini? Wa elimu. Asensemo, yejikosoli. Mwezi wa nne tutapeana, kutakuwa na marathon ya 42 kilometers. Yule atatangulia niliahidi jana, nitapeana yeye, mimi kibinafsi shilingi 1200. Kwa hivyo yeyote ambaye ako na uwezo akuja akimbie. Hivyo ni ganyarika kwa rabu na serikali ya yeni wa yabikiri chibese, yejikwena na chipasari kuchia sabana wali batali kwenyara. Kuna mambo ya basari. Mama county, hakuna fedha kidogo. Na tulikuwa tunamwaahidi kwamba ile pesa yake kidogo watu wata apply, lakini wale ambao ni total orphans disabled ndio tulisema kwa sababu pesa yake ni kidogo, lakini nimepeana shilingi milioni 135 za kupeana basari. Igaboririe bali babwato kwanyoroku ya se county Kisii. Kama Mungu amebariki wewe na una uwezo, tafadhali don't apply. Wachia yule ambaye ana aweze kuapply, mtoto aende shule ama vipi? Kisii ilifanya vizuri sana kwa matokeo ya kidato cha 4. Wale wanafunzi, congratulations wazazi, na maombi yanafanya kazi. Ripoti kutoka Candice TV, Eritrea, Brighton, Macaulay.